Kutambua na kuthamini jitihada za wanafunzi katika kujifunza ama kubuni na kuendeleza uwezo wao kupitia miradi mbalimbali ya kijamii ni mojawapo ya lengo mahususi la mradi wa Uwezo Award unaoendeshwa na Great Hope Foundation. Mradi huu ni mashindano ya wanafunzi kutoka shule mbalimbali za sekondari wakitumia uwezo ama vipaji vyao kutatua changamoto mbalimbali za jamii inayowazunguka. Shule ya sekondari Mchanganyiko iliyopo katikati ya Kariakoo katika wilaya ya Ilala ni mojawapo ya shule zilizoshiriki mashindano haya ya Uwezo Award na kushika nafasi ya 11 kati ya shule 50. Je, wanafunzi walifanya mradi gani uliowapelekea wao kuibuka washindi na kupewa tuzo? Mwaka 2017 Mchanganyiko tulishiriki project ya Uwezo Award. Tukafikiria mradi wa kufanya kukarabati maktaba yetu. Namna sisi tulivyoweza kufikiria, tuliorodhesha mawazo yetu. Tukaona jambo ambalo tunaweza tukafanya na likaleta matokeo katika shule yetu ni kukarabati maktaba yetu. Kwa tukakarabati na sasa hivi inatumika. Mradi wa pili tuliofanya katika Uwezo Award mwaka 2017 ilikuwa ni kupanda bustani, ambapo ilitubidi kupanda bustani kwa mfano, kwa sababu kwanza tuliangalia shule za jirani zetu kama Uhuru, Mchanganyiko primary, shule ya msingi, pia tukaangalia shule ya Benjamini, pia tukaangalia shule ya Uhuru wasichana. Tukaona shule hizo, kila mtu kiingia mpaka anajisikia ni raha kwanza. Kuna mazingira yamekaa vizuri, kuna miti, kuna hali ya hewa ya kutosha. Kwa hiyo tukaona kwa kuwa kila mtu akiingia ni kwetu, lazima tuanze getini mpaka kuja kwa ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa hiyo maeneo ya pale tuyapange vizuri. Mwaka pili tukaona tutafuta kwanza ideas. Kabidi watu pande bustani pia, alafu tuangalie mazingira ili yavutie angalau wanafunzi kaja kusoma shule hii asijutie. Katika project ya mwaka jana 2017 tulifanya mradi wa kulima mboga mboga. Mboga hizo tulizolima zilikuwa mboga za majini kama majani maboga na mchichi. Kupitia hizo mboga mboga tuliuza kwa walimu na wengine nje ya shule. Kwa kuuza tulipata shilingi 30,000 ambayo tusaidia kufanya nini? Kufanya kurekebisha katika maktaba yetu ya shule ambayo yani ilikuwa imechakaa. Tulirekebisha na sasa hivi tutumia kununua rangi. Makopo ya rangi. Ndio tumia kupakia rangi katika maktaba yetu ya shule, baadaye ikapendeza mpaka sasa hivi inatumika. Hela tulizopata kwa ajili ya mradi wetu tulikuwa tunafanya kila baada ya Ijumaa na Jumatano ambazo zilikuwa ni club day shuleni kwetu, tulikuwa tunafanya talent days ambazo kila mtu ambaye alikuwa anatakiwa aje ambaye alikuwa anataka kuja kuingia kuangalia alikuwa anatakiwa achangie kiasi cha kisichopungua chini ya 200, ambapo ilitusaidia kupata mpaka baadaye tunapokuja kufanya tulipokuja kufanya talent kubwa ambapo tulipata pesa kiasi cha shilingi 80,000. Tukanua rangi na zilizobaki tukaweka katika mfuko, ambayo ilibaki kiasi kama cha shilingi 50,000 tuliweka kwenye mfuko. Hakuna mafanikio yasiyo na changamoto. Wanafunzi hawa walipata changamoto gani katika huu mradi? Kwanza tulizozipitia ni nyingi. Mojawapo ilikuwa ni muda. Tulikuwa tunakabiliwa na mambo mengi sana, yani ikiwemo kumanage masomo yetu, yani kukabiliana na masomo yetu, lakini pia tuendelee na hiyo project. Kwa hiyo ilikuwa inatuia vigumu kuchanganya vyetu, lakini baadaye tulivyoweza kufanya ushirikiano baina ya sisi sote tulioshiriki, tukaweza kukamilisha project. Nyingine pia ilikuwa ni watu wengine waliweza kukata tamaa katikati ya project. Kwa hiyo ikapunguza nguvu tuliyokuwa nayo. Walipungua kama watu watatu hivi na wote walikuwa wavulana. Kwa hiyo tukabaki wasichana pekee yetu, afu hiyo kupaka rangi kwa ni sisi wasichana tulikuwa hatuna experience kama wavulana walivyokuwa nayo. Kingine kipo pia ni ile kutokuaminiwa. Yaani hii project ilikuwa ni mara yetu ya kwanza, project ya mwaka uliopita tulishiriki lakini hatukuweza kupata tuzo. Kwa hiyo yani tunafanya lakini hiyo tunaambia nyie UN hamjaje kuleta tuzo yoyote nini. Lakini ile siku tulivyokuja hapa na tuzo ile tumekuwa 11. Hata mwalimu wetu mkuu aliweza kufurahi. Hatukutoelewa tunachokifanya.
kufanya. Mtu anaona, ah, mnabaki shule mpaka sasa hivi mnapaka paka rangi. Mnapaka rangi za nini? Project. Watu wanaita dharau. Lakini kutokana na shule yetu ilivyoshinda ikawa ya 11 kwenye Uwezo Award, watu wakajua UN ina umuhimu gani na matunda ya kazi yetu tulioifanya, watu wakaipata, ikapelekea wao hata sisi kujivunia kile ambacho tumekifanya. Pia kitu nilichojifunza katika Uwezo Awards ni kuheshimu kitu ambacho tunakifanya, kwamba sisema bila kuheshimu ile kazi tulikuwa tunafanya pale, ile project, kwamba watu walikuwa wanatucheka sana kama tulivyokuwa sisi tunapaka rangi kule na kupanda pale sisi bustani, watu walikuwa wanatucheka nasema sisi hatufanyi chochote, lakini sasa hatukukata tamaa, tumeheshimu kazi ambayo tunaifanya, kwamba mwisho wa siku itakuja kutuletea matokeo mazuri. Ambapo mimi kama mimi ambapo nilipokuwa nikitaka kwenda kwa walimu, watu walikuwa wananikatisha tamaa kwamba hauwezi kukubaliwa, kwanza utasemwa kwa sababu mwakani wa candidate, alafu wanataka ukafunge mziki hapa shuleni, lazima watakusema. But siku give up, sikukata tamaa, nikasema nimepanga kukifanya hichi na tumeamua kukifanya hichi, ni lazima tukifanye. Na kama nilivyokuwa ni kiongozi wa vipaji, ni lazima nikifanye, kwa sababu hiyo ilikuwa ni moja ya njia ya kushinda Uwezo, kwamba ni lazima tulikuwa tuibue vipaji vya wanafunzi mchanganyiko sekondari. Mimi naweza, sio lazima nini kujitegemea, kwa sababu wengine mtu anaweza kaa huko shule lakini ukasema kwamba mwalimu fulani atajua kinachokwenda, kwa mwalimu fulani anipa hela atanisaidia, lakini sivyo, kwa sababu tunaenda pale mtu anajisikia kama wewe. Okay, nao mimi kama mtu na kiza kutimamu, hata ni kile ambacho nataka kufanya kwa jamii yangu. Nilijifunza katika mradi wa ujasiriamali, kwa kuwa sisi kwetu tuna bustani ya maua tu, ila bustani yenyewe hapa na baba na mwe mwenyewe anatoa anapeka simflada sijui. Umeona? Kwa kutokana na shule huko, kumbe ni mwanao kuna ujasiriamali wa kupanda mboga mboga, alafu mimi sijui. Ikabidi niingie katika mradi na mimi nijifunze jinsi gani ya kulima, kupanda mboga, nitauzaje kupata hela. Kupitia mradi huu nimejifunza kujiamini mimi kama kiongozi. Nimejifunza pia kutokukata tamaa. Na imeniwezesha hata pia ufahamu wangu kukua, cause nimetatua tatizo hili la kukarabati maktaba, na nimeweka ile hamu ya kutatua tatizo lolote lile hata leomo katika dunia. Pia umoja na ushirikiano. Kwanza sisi tulikuwa wengi, UN tupo wengi sana, lakini katika hii project tumeshiriki wachache sana. Na katika hao pia tulioshiriki, sio wote waliweza kufika mpaka mwisho. Uwezo Award imenisaidia sana kujua kwamba mimi kama mwanafunzi ninatakiwa niwe tayari kuangalia ni matatizo gani ambayo shule yangu inaiface niweze kuyatatua. Kwa Uwezo Award imenisaidia mimi kuweza kutatua matatizo ambayo yanatuzunguka ndani ya shule yetu. Mwalimu wao mlezi anaelezea mtazamo wake juu ya ushiriki wa wanafunzi katika mradi huu. Jambo kubwa nililolipenda mimi pale walivyoweza kuibua vipaji vyao. Sababu vipaji pia au vipawa ni ajira. Kuna watu wana dance, wanaimba na muziki wakubwa tu. Kwa hiyo ni ajira nzuri sana, kama wataweza kupata nafasi ya kuviendeleza vipaji vyao, basi pia watapata ajira nzuri. Na vile vile pale walipolima zile mboga mboga, wameleta kipato binafsi cha kwao. Kwa hiyo hata kama ukiendelea na hilo somo baadaye, baada ya kumaliza shule au sasa hivi hata wapo shuleni, kutoa kipato na ujuzi pia wa kufanya vitu mbalimbali kujiingizia pesa. Na hili ndilo wazo la kiubunifu la mchanganyiko sekondari ambalo liliwapa ushindi kati ya shule 50 zilizoshiriki mashindano haya kwa mwaka 2017.